Mani, ushapata bwana anayekoroma? Wait, so get your joke kwanza. I like this video because mimi sometime nikichoka huwa nakoroma mbaya rafiki yangu. Yani nakoroma mbaya mzee. Yani nakoroma vibaya sana yani. Yani nikilala kiamka kama yani demu mwenyewe kwanza na remind kwamba da mwamba mimi sijalala siku kucha kisa unakoroma mwamba. Oh wewe mimi naambia wewe mimi nachoka wewe. Mimi nachoka mwanangu. Unacheza nini mwanangu? Mimi nachoka. Mchana kutu nasifia nyama TikTok huko. Kutwa nzima masaa 9 naenda kazini napiga kazi na kuja TikTok. Mimi nachoka. Emu linanuna hivi mwanangu. Machizi tunakoroma. Tunatafuta hela kiugumu, acheni tukorome tu. Ukadumu naye au hajadumu? Sasa anakoroma. Usiku kucha. Mwanangu mimi sometimes nikakoroma, niko usingizini na koroma, ila pia na usikia ukoromo wangu. Yaani unachosikia na koroma hadi najisikia mwanangu usingizini. Yaani nikiota naota kama ndoto ina sound track yani. Kwa kukoroma kwangu unacheza ni. Nakoroma. Usiku kucha. Mpaka asubuhi. Kiawe.